Pokea hiyo simu. Nimepata majibu ya maswali yangu yote nilokuwa nikijiuliza. Niambie mama mwenye nyumba. Nataka unipe jibu moja. Huyu mwanangu umemfanyaje? Kwani ni shida mtu kukupigia simu? Mwanangu siku tatu kavu. Hali. Ndio mchawi. Nakwambia hapa utaelewa. Yule ni loba kianodi. Subiri kidogo. Usipige kemi usisumbue bwana. Shida ni wewe, naambie. Huyo ni mwanamke kama wewe. Wewe mwenyewe unajua. Kuna tatizo gani? Mtu anapiga simu, huwezi kujua kwamba kula na shida gani. Chizale choro, siko chizale choro. Pani malaria. UTI ni malaria. Malaria ya damu ni malaria. Typhoid pia ni malaria.